Kitabu cha nabii Ezekieli. Mungu alilia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji waambie kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya mlango wa lango la juu iliekeao upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhahabu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye alikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamuita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta, mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige jicho lenu lisiachilie wara, msione huruma. Waweni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza
kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba, akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nywa mizoga ya hao waliouawa. Haya, endeni. Wakaenenda wakapiga katika mji. Kisha huo utukufu wa Bwana ukatoka pale juu ya kizingiti cha nyumba, ukasimama juu ya makaburi, nao makerubi wakainua mabawa yao, wakapaa juu kutoka katika dunia machoni pangu. Hapo walipotoka nje, nayo magurudumu yakawa kando yao. Wakasimama mahali pa kuingilia pa mlango wa upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Na utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwa juu yao. Huyu ndiye kiumbe hai niliyemuona chini ya Mungu wa Israeli, karibu na mto Kebari. Nikajua ya kuwa hao ni makerubi. Kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na mifano ya mikono ya mwanadamu ilikuwa chini ya mabawa yao, na mfano wa nyuso zao ni nyuso zile nilizoziona karibu na mto Kebari. Kuonekana kwao na wao wenyewe, kila mmoja alikwenda mbele moja kwa moja. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Kitikio: utukufu wa Bwana ni juu ya mbingu. Utukufu wa Bwana ni juu ya mbingu. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Utukufu wa Bwana ni juu ya mbingu. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Utukufu wa Bwana ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana, Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbingu na dunia? Utukufu wa Bwana ni juu ya mbingu. Shangilio. Haleluya, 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 yelele, yelele, haleluya. Begu ni neno la Mungu, anayepanda ni Kristu, atakaye mkuta ataishi milele. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umepata nduguyo, la kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, nawe kwako kama mtu wa mataifa ama mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakalo liomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kuzoea na kutenda mambo kama kawaida si vyema. Naomba msamaha kwa kuwa si nilisahau kuchukua barakoa, lakini nitapatia watu. So I really apologize. This is not the way to do it. Katika masomo yetu, somo la kwanza, Ezekieli anaongea juu ya kuangamizwa kwa wana wa Israeli kadri ya sheria ya Mungu, kadri ya Torati ambayo na agano ambayo walifanya na Mungu. Kwa sababu wamekiuka Torati, kwa sababu hawaenendi katika njia ya Bwana, kwa sababu wameabudu miungu na kutenda kinyume cha matakwa ya Mungu, basi rehema ya Mungu imbali nao na wote wanastahili kufa. Na hivyo anaamrisha kutoka pake patakatifu, anaamrisha malaika ili aje kwa Israeli na aanze kuwapa alama wale ambao watakaookolewa, wale ambao hawaendi kinyume cha sheria za Mungu, wale ambao hawaendi kwa miungu. Na wale wengine wote kutoka hekalu takatifu la Bwana, kutoka nyumba ya Bwana, ndio watakaoanzisha katika kuuliwa ama kuangamizwa. Na Ezekieli anatabiri kwa wana wa Israeli kwamba kuangamizwa kwao kunatokana na kutomsikiza Mungu. Kuangamizwa kwao pia kwatokana na kufuata wale ambao hawana sheria ya Mungu mioyoni mwao. Na hivyo wanawaongoza mbali na Mungu, wanawapeleka katika njia zisizoamriwa na Mungu, katika njia isiyo ya agano. Kwa hivyo wale wakuu wa watu, wale waalimu, wale ambao ni makuhani, wote ndio watakaoanzishwa na Mungu. Ni kama anasafisha Israeli kutoka madoa ya dhambi, kuanzia hekalu lake takatifu mpaka kwa watu wa Mungu, watu wa agano. Kwa sababu baada ya kuoshwa dhambi, na Ezekieli anapoambia kwamba kuangamizwa ni lazima, pia angetaka waenende katika njia za utakatifu, wamrudie Mungu na waombe msamaha wa dhambi zao, ndipo wawe tena taifa la Mungu, waje tena katika agano. Na hayo ndiyo tunayopata katika injili ya leo, tunayoifahamu vyema kuhusu vile ambavyo sisi tunastahili kuwahurumia waliotukosea. Juhudi hapa, kazi nyingi imewekwa juu ya bega la yule ambaye amekosewa. Ndugu yako akikukosea, enda ukamwonye. Kama hakusikii wewe,
Chukua wawili watatu wawe shahidi kwa yale yote yanayotoka katika kinywa. Akikusikia umemrudia nduguyo. Kama hatafanya hivyo, basi una lingine isipokuwa nenda kwa kanisa. Kama hatasikia kanisa, kanisa nalo ni jukumu lake kumchukulia kama mtoza ushuru ama mtu wa mataifa. Juhudi yote, kazi yote inawekwa kwa yule ambaye anataka kusikizana, anataka mawiano, anataka kumrudia nduguye aliyekosa. Na hii kazi imewekwa katika sisi, imewekwa katika kanisa. It is upon us to seek out those who have wronged us, to seek out those we need to reconcile with, and go seek that reconciliation, bring back to the community of love, bring them back under Christ. Na sio rahisi. Kwa sababu kwanza mtu ambaye ameenda kinyume chako, huna nafasi kubwa sana ya kumwalika tena kwako. Inastahili roho ambayo imeenenda katika njia za kunyenyekea. Inastahili roho ambayo imezoea kusamehe, kurudisha na kuleta katika uwiano tena. Roho ambayo imefundishwa katika shule ya upendo. Kwa sababu unapofanya hayo yote, inamaanisha ule upendo ulio naye, hata kama amekosa, unamchukulia vile ambavyo anastahili kuwa mwema zaidi kuliko akiwa kwenye dhambi na katika majuto. Na hii ni kazi ambayo inawekwa juu yetu hasa sisi wa Kristo, kwa sababu hakuna mbaya, ni sisi tunawafanya watu wawe wabaya zaidi. Lakini aliyekosa, ukimwonya, ukimrudisha, ukimlisha upendo, basi atavutwa kwa joto la wema na neema za Mungu zitamrudisha ili tuwe katika ushirika mtakatifu. Na hayo ndiyo tunayoitiwa, kwa sababu ni katika huu ushirika ambapo tuongozwa na Kristo, tunavutwa kwa Mungu, basi tutakuwa na nia moja ya kujiweka mbele za Kristo ili nasi tukiomba apokee sala zetu. Kwa sababu sisi tunaosamehe, sisi ambao tunavuta wengine watoke kwa dhambi, tunafanya hivyo juu hata sisi ni akiba tunaweka. Wakati tutakapoanguka, hatutatupwa nje, bali tutarudishwa katika huu upendo uliopo katika kanisa. Na hii ndiyo nguvu ambayo pia katika Injili ya leo tunaambiwa ni nguvu ya kufunga na kufungua. Kwa sababu katika ushirika wa utakatifu, katika ushirika tulio nao kama wa Kristo, yale ambayo ni mema twayakumbatia, na yale ambayo sio mema tunayaondokea, ili tuwe na nia moja kumtazamia Mungu, kumgojea Mungu na kuendelea kulindwa na kuongozwa na neema zake. Tumsifu Yesu Kristo. Ili hii sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uwe radhi kuzipokea dhabihu za kanisa lako,
Umetupatia kwa huruma dhabihu hizi ili tukutolee, na kwa enzi yako unazifanya kuwa fumbo la wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana sisi watoto wako tulikuwa tumetengwa nawe kwa dhambi. Umependa kutuunganisha tena nawe kwa damu ya mwanao na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasi taifa lako tukishaunganishwa na umoja wa Utatu Mtakatifu, tutambuliwe kama kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kuitukuza hekima yako kuu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu tukisema kwa furaha. Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akaapa wafuasi wake akisema: toeni mlo wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akaapa wafuasi wake akisema: toeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Na tunaomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani na utukamilishe katika upendo. Sisi pamoja na baba yetu mtakatifu Francis, askofu wetu John Cardinal Njue na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza. Pamoja na Maria Bikra mwenye heri mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wa huyo Bikra, mitume wenye heri, Mtakatifu Bakaja na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake,
Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike. Tukalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote na utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, ili tusifadhaishwe na jambo lolote, lakini tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Na ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unayeishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Amen. Tutakiane amani. Tazameni Kristu, mwana kondoo wa Mungu. Tazameni yeye ambaye huondoa dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye hii karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristu zitulinde, ili tupate uzima wa milele. Msifu Bwana, e Yerusalemu, akushibishaye kwa unono wa ngano. Tuombe. E Bwana, sakramenti tuliyopokea ituokoe na kutudhibitisha katika nuru ya kweli yako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Sasa tuunganike na Baba wetu mtakatifu kuombea kutokomeza kwa kirusi cha korona. Mama Bikira Maria, daima umekuwa uking'aa katika maisha yetu kama alama ya ukombozi na matumaini. Wewe ni afya ya wagonjwa na matumaini kwa waliokata tamaa, tunajikabidhi kwako. Katika msalaba ulichukua sehemu ya mateso ya Yesu ukiwa na imani thabiti. Usituache peke yetu katika hitaji hili kubwa. Wewe ni mwombezi wetu na daima unajua tunachohitaji kama wanaharusi wa Kana,
ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada ya wimbi hili la kirusi cha corona. Tusaidie mama wa mkombozi, tuenende kadri ya mapenzi ya Mungu Baba na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu, aliyechukua mateso na mahangaiko yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha ya ufufuko. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo ikiwa ni siku ya saba ya novena ya jimbo letu kuu la Nairobi, nitawapa wazo la siku ya leo linalotoka katika Mathayo 14 aya ya 28. Peter said to him in reply, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." We pray for the Holy Father Pope Francis to continue serving in good health, our shepherds John Cardinal Jew and the auxiliary Bishop Kamau and all the priests. Lord Jesus, you called forth men and women to consecrate themselves to you. Cognizant of the demands of this call and its accompanying graces, we praise and thank you for the consecrated lives of priests, religious sisters and brothers working within the Archdiocese of Nairobi. May the goodness and holiness of those for whom we pray serve as beacons lighting the path for all who seek a closer walk with you. Let us pray. Heavenly Father, your grace reaches us through the hands of your most precious Son, Jesus. His response to the prayers of Mary and Joseph are assured, so we ask for their prayer during this novena. Lord, send light to our understanding, inspiration to our decision, and the fire of pure love to our hearts, so that we will respond to the blessings of your grace in our lives, which comes through the prayers of the Holy Family. And you, our guardian angels and all the saints in heaven, intercede for us that we honor Jesus, Mary, and Joseph, and by we honor Jesus, Mary, and Joseph by the way we live. Help us to find ways to live as they did and to avoid looking for excuses for not choosing our ways. Through this novena in honor of the Holy Family, place in us the desire to pursue and imitate the virtues of the Holy Family and to accept your answer to our request as your will for our lives. Through Christ our Lord. Bwana awe nani. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo, ibada yetu imekwisha. Na uwe na siku ya baraka.